السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. وبين زتكوف وكسلام tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo kwamba ametuneemesha, hususan tukizingatia tunguna wale ambao kwamba wamepata neema ya siha, kwamba tumepambaukiwa na hali ya kwamba tuko salama. Hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haina budi kwa mja isipokuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukuthirisha kuyafanya matendo mema. Ndugu zangu Waislamu, katika kikao chetu hiki tutazungumzia unwani ambayo kwamba inatuambia ta'limu an-nabii sallallahu alayhi wasallam min khilali ahdithihi alayhi afdalu salatu wassalam. Unwani yetu inasema mafundisho ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia hadithi zake bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ya kwamba lau tukizijua hadithi, lau tukizisoma hadithi, ni mafunzo gani ambayo kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mwenye kutufundisha kupitia hadithi zake. Limadha hadha almawdu, ni kwa nini tumechagua kikao kama hiki, na ni kwa nini tumechagua maudhuu ya unwani ya kwamba mafunzo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia hadithi zake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inamaanisha kwamba fabita'alimi ahadithi rasuli alaihi afdalu salatu wassalam, kwa kuzisoma na kuzijua hadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hifdhu dini min at-tazyifi au at-tahrifi au at-tabdili, ni katika kuhifadhi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na wale ambao kwamba wanakuja kubadilisha dini kama hii, kutokamana na wale ambao kwamba wanayazungumza maneno ambayo kwamba hayafungamani na dini ya Kiislamu. Lidhalika, kwa maana hii, hayya Allahu Subhanahu wa Ta'ala man ya'tani bi nususi al-hadith wa tariqi riwayatin wastidlali. Na ndipo sa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipogundua ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao kwamba watakuja kuwachanganya Uislamu kwa kuwabadilishia katika mafunzo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikwenda kuandaa baadhi ya watu ambao kwamba kila mmoja alikuwa na hususia zake. Kuna wale ambao kwamba walikuwa wakizisoma hadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna wale ambao kwamba walikuwa wakiangalia hadithi kama hii, je, ni sahihi ama si sahihi, na vile vile kukawa na watu ambao kwamba wanatufundisha ni jinsi gani ya kuzitolea dalili hadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii yote libayani sahihi min alhadithi an-nabawi min ad-da'if wal mawdu', hii yote ni kupelekea ili kubainishwa mimi na wewe kuzijua hadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuzitofautisha na hadithi ambazo kwamba ni dhaifu na hadithi ambazo kwamba ni maudhuu, ili tusije tukachanganya maneno ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya watu wengine. Ndiposa tukaichagua unwani ya mafunzo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi zake bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile katika kuyapata mafunzo kutokamana na hadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatupelekea mimi na wewe tuwe na kumfuata kwema bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ya kwamba lau tutakuwa ni wenye kuzifahamu hadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka kila jambo ambalo kwamba tutakuwa tunalifanya, basi tujue tutakuwa tunamfuata bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama jinsi alivyokuwa akiishi mtume alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa maana hakuna kufuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambako kwamba kuko sahihi kuliko kufuata matendo yake, maneno yake na sifa zake
na tabia zake na mafungamano yake na watu wengine. Na haya yote hayapatikani isipokuwa kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi zake. Ndiposa mkao wetu tukauita Ta'limu an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam min khilali ahdithihi alayhi afdalu salatu wassalam. Mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza ambayo kwamba tutaizungumzia katika mkao wetu ndugu zangu Islam ni hadithi ambayo kwamba ni maarufu, ni hadithi ambayo kwamba ni mashuhuri, ni hadithi ambayo kwamba wengi wetu tayari wamekwisha kuisikia na wengi wetu tayari wamekwisha kuifahamu, lakini hii mimbabi tadhkiri ni katika mlango wa kukumbushana. Yakulu alayhi salatu wassalam fima akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari na Muslim min hadithi Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ni hadithi iliyopokelewa na Umar kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anasema, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fahijratuhu ila Allah wa rasuli, waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Katika kuitafsiri haraka haraka, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika amali za mja huangaliwa nia ya mja aliyokusudia. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, na bila shaka mja atakuwa ni mwenye kulipwa kulingamana na kile ambacho kwamba amekinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufanya hijra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi ajue ya kwamba hijra hiyo atakuwa ameifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, lakini leo atakuwa ni mwenye kuifanya hijra kwa lengo la dunia na kumpata mwanamke ambaye kwamba anamtaka kwa ajili ya kumuoa. Fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi ajue kwamba kugura kwake kule kutakuwa ni kwa sababu ya dunia na kwa sababu ya mwanamke ambaye kwamba anataka kumuoa. Hii ni tafsiri ya Kiswahili ya jumla kwa mara moja. Ndugu zangu Islam, hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba imepata umuhimu sana katika ulamaul hadith, yani wanazuoni wa hadithi. Hadithi hii wamekuwa ni wenye kuitilia umuhimu zaidi. Kwa sababu gani? Hadithi hii imekwenda kufungamana na misingi mikubwa katika misingi ya dini. Hadithi hii imefungamana na misingi mikubwa katika misingi ya dini, mpaka kuna baadhi ya wanachuoni walijalia kwamba dini yetu iko ndani ya hadithi mbili. Kuna baadhi ya wanachuoni walikwenda kuijalia kwamba dini yetu ya Kiislamu iko ndani ya hadithi mbili, wakasema hadithi hii ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni mojawapo wa hadithi ambazo kwamba zinakusanya dini yetu, na hadithi ya pili ni hadithi ya nana Aisha radhiyallahu anha aliposema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Kwa hiyo wanachuoni wanasema kwamba, ama walijalia kwamba hadithi mbili hizi ndizo hadithi ambazo kwamba zimekwenda kuikusanya dini yote. Kivipi? Wajhu dhalik, tukilijibu hili tunasema kwamba anna alhaditha Umar, kwamba hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu mizanu lil a'mal al-batina, ni mizani ya mtu kuyajua matendo yake ambayo kwamba ni yaliyofichika, yani matendo ambayo kwamba unayafanya ili yajulikane kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni matendo ambayo kwamba yana khairi, basi hii ni amali ambayo kwamba ni batil, na mizani yake ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ama hadithi ya nana Aisha radhiyallahu anha ni mizanu lil a'mal adh-dhariya, ni mizani ya matendo ya waja yaliyo dhahiri katika jambo ambalo kwamba analifanya mja, basi utakwenda kugundua kwamba tendo hili ni tendo ambalo kwamba linafungamana na dini ama tendo hili alikufungamani na dini. Ndiposa wanachuoni wakajalia kwamba katika mfumo mzima wa dini ya Kiislamu
umekwenda kukusanywa na hadithi mbili kama hizi. Na katika hadithi ya mkoma tumetangulia kuisoma na kuitafsiri, katika uanzilishi wake bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibtada bi qawlihi, ameanza akisema innamal a'malu binniyat, kwamba hakika kila amali ambayo kwamba anaifanya mja bila shaka uzingatiwa nia yake. Bimaana annahu ma min amalin illa walahu niyya, hakuna amali yoyote ambayo kwamba mja ataifanya isipokuwa ndani yake amali kama hile kuna nia ambayo kwamba amenuia. Fal insanu al mukallafu la yumkinuhu an ya'mala amalan bi ikhtiyarihi wa yakunu hadha al amalu min ghairi niyya, haiwezekani kwa mtu aliyekalifishwa kisheria, haiwezekani kwa mtu ambaye kwamba amefaradhishwa kuyafanya mambo ambayo kwamba ni lazima kwake akawa ni mwenye kulifanya jambo kwa khiari yake kisha jambo lile ndani yake kusiwe na nia. Hili ni jimbo ni jambo ambalo kwamba haliwezekani, sawaun awa ni muislamu awa si muislamu, hata yule ambaye kwamba ni kafiri, lau atakuwa ni mwenye kufanya kitendo fulani ukamuuliza kitendo hicho si sawa, lakini ndani yake ana nia yake ambayo kwamba amekusudia, japokuwa nia kama ile inaweza kuwa ni mbaya, lakini pamoja na hiyo lakini nia ambayo kwamba ameiweka. Kwa hiyo haiwezekani kwa akili ambayo kwamba iliyo salimu, kwa akili ambayo kwamba iliyo sahihi, kwamba mtu kulifanya jambo kwa khiari yake kisha ndani ya jambo kama lile kusiwe na nia. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema innamal a'malu binniyat, kwamba hakika matendo yote ya waja ambao kwamba anatenda basi uangaliwa nia yake amekwenda kunuia nini. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwamba bila shaka kila mja atakuwa ni mwenye kulipwa kile ambacho kwamba amekinuia. Baada ya kuangalia matendo yake kutokana na nia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumlipa kulingamana na nia ambayo kwamba ameinuia katika matendo ambayo kwamba ameyafanya. Katika jumla hii ya pili tunapata faida kutoka kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba uwajibu wa mtu kuwa na ikhlasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi jamii al-a'mal. Bimaana mja katika matendo yote ambayo kwamba unayafanya yawe ndani yake kuna ikhlas, yani jambo lile unalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ukhbira annahu la yakhlusu lil'abdi min amalihi illa ma nahwa, tumeelezewa na kujua habari nyingi ya kwamba hakuna mja yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuitakasa ile ibada ambayo kwamba anaitekeleza isipokuwa kwa kila alichokinuia. Kwa hiyo ukimwona mja anaifanya amali kwa mazingatio zaidi, basi kumbuka kuna kitu ambacho kwamba amekunuia ndicho ambacho kwamba kinampelekea yeye kuitekeleza amali kama ile. Kwa maana hiyo inapaswa mja ile amali ambayo kwamba anaifanya iwe ndani yake kuna ikhlasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu fi amalihi llahi wa jaril akhirah, na lau atakuwa mja kama huyu katika amali yake kama ile amemnuia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunuia kwamba ana hamu na kuipata nyumba ya akhira siku ya kiyama, kataba Allahu lahu thawaba amalihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia thawabu ya tendo lake lile ambalo kwamba amelifanya na kunuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Lakini kinyume chake, wa in arada bihi sum'ata war riya faqad habita amaluhu wa kataba alayhi wizrahu, basi yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kunuia kulifanya jambo lakini kwa ajili ya kusikiwa ama kwa ajili ya kujionyesha, basi akumbuke ya kwamba tayari matendo yake haya yatakuwa ni ya kubatulisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha atakuwa ni mwenye kuandikiwa dhambi, kwa maana ya kwamba amekwenda kuifanya shirki ambayo kwamba ni asghar, bi maana riya, jambo ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye amelifanya jambo kama lile kwa kumuonyesha mtu fulani, amelifanya jambo kama lile kwa kuonyesha watu fulani, amelifanya jambo lile kwa ajili ya kusikiwa na watu fulani kwamba mtu fulani kafanya, basi huyu anakuwa ni mtu ambaye kwamba ana ikhlas. Lakini ujue vile vile, wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kwamba kila mja atakuwa ni mwenye kulipwa kile ambacho kwamba amekinuia. Ikiwa umenuia cha kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kheri, na ikiwa umenuia cha shari, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa shari ile ile iwapo utakuwa na mwenye kuitekeleza. Kama yakulu Allahu Azza wa Jal, faman kana yarju liqa'a rabbihi, yote ambaye kwamba anatarajia, yote ambaye kwamba anatumaini
ya kukutana na Mola wake mlezi siku ya kiyama, falyamal amalan salihan, basi na yafanye matendo mema, matendo mema ambayo kwamba anamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini matendo kama ile ambayo kwamba anayafanya, wala yushiriku bi ibadati rabbihi ahada, na wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote katika ibada zake. Kwa maana ya kwamba ibada ambayo kwamba unaitekeleza ni amali ambayo kwamba ni njema anayeridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pindi unapomshirikisha mtu mwingine tofauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada kama ile, ni kwamba ibada kama ile itakuwa ni yenye kubatilika. Na ukumbuke kwamba utakwenda kulipo kwa kile ambacho kwamba umekunuia. Kwa hiyo ilipokuwa kwamba kukubaliwa kwa amali ya mja imefungamanishwa na ikhlas, kukubaliwa kwa amali ya mja imekwenda kukufungamanishwa na ikhlas, kwa maana ile amali ambayo kwamba unaifanya ikubaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake iwe imekusudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilivyokuwa hadithi kama hii inatuambia hivi, saqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mathalan liwaddiha surata akthar, kisha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuletea mfano katika hadithi kama hii, mfano ambao kwamba utakuwa ni wenye kutuweka wazi ni jinsi gani ya kwamba mtu atakuwa ni mwenye kulipwa kile ambacho kwamba amekinuia, ni jinsi gani mtu kwamba amali ambazo kwamba anazifanya zinakuwa ni zenye kuangaliwa, nia ambazo kwamba amezinuia. Anasema mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabaan wengi wetu tunajua sababu ya hadithi kama hii. Kwa hiyo ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kugura katika mji mwingine na kwenda mji mwingine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi ajue kwamba fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, hijra yake kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana tayari huyu tendo la kulifanya hijra amelifanya kwa ajili ya ikhlasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa ni mwenye kulipwa ikhlasi yake kwa matendo ambayo kwamba ameyafanya. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, lakini yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuhama katika mji kuingia mji mwingine, lidunya yusibuha, kwa ajili ya dunia kuipata ama apate mwanamke ambaye kwamba atamuoa, tayari huyu lengo lake na nia yake imekwenda kutofautiana. Amehama lakini si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali amehama kwa ajili ya kuipata dunia na amehama kwa ajili ya kwenda kumpata mwanamke mzuri aweze kumuoa. Basi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi hijra yake na kuhama kwake kule itakuwa ni kwa ajili ya kile kitu ambacho kwamba amekihamia, ambao kwamba ni kuitaka dunia na kupata mwanamke ili kumuoa. Kwa hiyo haya ni maneno ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutuambia kwamba amali za mja zinakwenda kuzingatiwa na nia, na vile vile mwanadamu atakuwa ni mwenye kulipwa kwa kile ambacho kwamba amekinuia. Kisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutuletea mfano ili kutufahamisha zaidi makusudio ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake. Ndio tunaambiwa bil mithali yatadhihu almaqal, kupitia mifano basi mazungumzo yanakuwa ni yenye kufahamika zaidi. Kwa hiyo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii moja akawa ni mwenye kutuletea mfano ambao kwamba uko wazi kwamba kila mmoja anaweza kufahamu alichokikusudia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mimi nataalamu min hadha alhadith, katika mafunzo ambayo kwamba tunayapata katika hadithi kama hii, na ndiyo kusudio la kikao chetu hiki kuzizungumzia hadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuangalia mafunzo ndani yake na faida ambazo kwamba mimi na wewe tunaweza kufaidika nazo. Kwanza, anna linniyati faidatan, kwamba hakika nia iko na faida mbili. Jambo la nia ambalo kwamba nilizungumza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nia yenyewe iko na faida mbili. Ya kwanza, tamyizul ibadati an ba'dihha, ni mja kutofautisha baina ya ibada kwa ibada. Bimaana utawapata watu wote wanafanya ibada moja, lakini kulingamana na nia ndio imepelekea sababu ya watu kutofautiana kama hawa. Mfano mdogo, kuna watu wawili wameingia msikitini, lakini wote wakawa ni wenye kuswali raka mbili.
huyu mmoja akanuia kwamba ni tahiyatul masjid na mwingine akanuia kwamba ni salatu dhuha, lakini wote wanakwenda kutekeleza ibada ya swala ambayo kwamba ni raka mbili. Kwa hiyo mimi na wewe kidhahir tutakuwa ni wenye kuhukumu kwamba wanakuwa ni wenye kuswali, lakini kwa nia zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshakushajua kwamba huyu anakuwa ni mwenye kuswali sunna ya tahiyatul masjid na huyu mwingine anakuwa ni mwenye kuiswali swala ya dhuha. Kwa hiyo wanakuwa wote wamekwenda kuitekeleza ibada, lakini kwa nia zao tofauti tunakuwa ni mwenye kutofautisha ibada hii na ibada nyingine. Na vile vile ni kama mfano wa siyamu nafila ani siyami alfaridha, ni mtu kuifunga saumu ya sunna na saumu ambayo kwamba ni faradhi. Kuna wale ambao kwamba wanadaiwa na Ramadhani bado hawajalipa, pengine kwa sababu ambazo kwamba ni udhuru ya kisheria walitakana waweze kufungua. Basi utawapata watu kama hawa katika siku ya Jumatatu wamekuwa ni mwenye kufunga. Kuna yule ambaye kwamba amefunga sunna ya Jumatatu na kuna yule ambaye kwamba amefunga kwa ajili ya kukidhi ile saumu ambayo kwamba aliifungua siku ya Ramadhani. Lakini hili hatuwezi kulijua isipokuwa kwa nia ambazo kwamba wamekuwa ni wenye kunuia. Utawapata wote wamekwenda kuitekeleza ibada ya saumu, lakini kwa sababu ya nia zao ni tofauti, ndipo ukapata kwamba nia inatofautisha baina ya ibada kwa ibada. Ama faida ya pili ambayo kwamba inapatikana katika nia, tamyizul ibadati anil adat, ni kutofautisha baina ya ada, yani baina ya kawaida na baina ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mdogo, yaktasilu rajulu wa yaksudu bihi ghusl janaba, yani kuna mja ambaye kwamba anaoga lakini anakusudia kwenda kuoga josho la janaba. Huyu tayari amekwenda kuitekeleza ibada ambayo kwamba tumeamrishwa tuitekeleze. Na kuna mwingine ambaye kwamba anaoga kwa ajili ya kufanya mwili wake uwe baridi, pengine anasikia joto. Huyu tayari amekwenda kuchukua kawaida. Kwa hiyo unakuta kitendo alichokifanya chote ni kimoja cha kuoga, lakini kulingamana na nia watu wawili kama hawa wamekuwa ni wenye kutofautiana kulingamana na nia. Kwa hiyo nia inapelekea faida ya mja kupambanua baina ya ibada na baina ya ada ambazo kwamba tumezozoea. Kwa hiyo hizi ndizo faida mbili za nia ambapo kwamba alikuwa akizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia kwamba innamal a'malu binniyati, kwamba hakika matendo ya mja huzingatiwa kutokamana nia yake. Na nia kama hii ina faida mbili ambazo kwamba tumezitaja. Mafunzo mengine ambayo kwamba tunapata ni kwamba min adhimi amri nia annahu qad yablughu al-'abdu manazil al-abrar, kutokamana na ukubwa, kutokamana na utukufu wa jambo la nia la mtu kunuia kitendo ambacho kwamba anakifanya, basi uende kampelekea mja kama huyu akayafikia ama akafikia daraja la watu ambao kwamba ni wema, na akaandikiwa thawabu ya matendo ambayo kwamba hakuyafanya, lakini kutokamana na nia yake ambayo kwamba ilikuwa njema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kumwandikia thawabu mtu kama huyu. Na hili limethibiti katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali wasallam, lamma raja min ghazwati Tabuk, aliporudi katika mji wa Madina alivyokuwa ametoka katika vita vya ghazwa Tabuk, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inna bil madinati aqwama, kwamba hakika mji wa Madina ambao kwamba tumetoka tukienda vita, aqwama, tumewaacha watu, masirtum masira, hakuna masafa yote ambao kwamba mmekuwa ni wenye kutembea, wala qata'tum wadiyan, wala hakuna mabondio yote na mitaremko yote ambao kwamba mmekwenda kuivuka, illa kanu ma'akum, isipokuwa wale watu ambao kwamba wako Madina walikuwa pamoja na nyinyi. Masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in wakawa ni wenye kushangaa, vipi sisi tutakuwa ni wenye kujitolea tukawa ni wenye kutembea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukapanda mabonde na kushuka, na watu wako Madina bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tuko pamoja nao. Qalu ya Rasulullah wa hum bil Madina, yani wako pamoja na sisi na hali ya kwamba wako Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema qal wa hum bil Madinati habasahum al udhr, ndio wako ndani ya mji wa Madina lakini wamekwenda kushikwa na udhuru wa kisheria ambao kwamba wamewafanya wao kutohudhuria mahala ambao kwamba tupo. Kwa hiyo unakuta masahaba ambao kwamba walibakia mji wa Madina kwa udhuru wa kisheria,
masahaba ambao kwamba hawakupeta au hawakupata uwezo wa kwenda vita na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado walikuwa ni wenye kuzipata thawabu za hawa ambao kwamba wani wenye kwenda kwenye vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nia zao zilikuwa ni njema. Kwa hiyo kupitia nia, ndugu yangu Muislamu, uende basi ukapata daraja ambao kwamba ni kubwa zaidi na ukalipwa malipo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba hukuyafanya lakini kwa sababu ya husni niyya, ya nia yako ilikuwa nzuri kwa kutekeleza kitu kama kile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukupatia. Na yote ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, na nafadhla vile vile kwa waja wake ili waweze kutekeleza ibada kiwiliwili na vile vile kimoyomoyo. Ama tukimalizia mafundisho ya mwisho katika hadithi kama hii, tukiangalia hadithi katika mfano wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad khassa almar'ata bidhikri min baini mata'i dunya, katika vitu vya hapa duniani ambavyo kwamba tunajinyoi navyo, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda kumtaja mwanamke katika kauli yake aliposema awi imra'atin yankihuha, au mwanamke kumuoa, pamoja na kwamba tunajua kwamba mwanamke yuko ndani ya vitu ambavyo kwamba ni vyenye kuinjoika hapa duniani, kama alivyotueleza mtume Muhammad sallam, ad-dunya kulluha mataa, kwamba dunia yote ni starehe, lakini wa khairu mataiha almar'atu saliha, lakini starehe iliyo bora zaidi katika duniani ni kumpata mwanamke ambaye kwamba ni mwema, kwa maana ya kwamba mwanamke kijumla yake anaingia katika starehe za dunia. Lakini pamoja na hili, katika hadithi kama hii ama mfano huu, bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda kumtaja mtume, amekwenda kumtaja mwanamke tofauti na kitu chochote kingine cha hapa duniani. Hii yote tunaambiwa ziyadatan fi tahdhiri min fitnati nisa, ni kwamba ni kuongezea katika kutahadharisha na kujiweka mbali na fitna za wanawake. Lianna aliftitani bihinna ashaddu, kwa sababu kufitinishwa na wanawake ni jambo ambalo kwamba ni hatari zaidi. Na hii ni mistaqan li hadithi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni ukweli kutokamana hadithi ya mtume alivyosema, ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali min an-nisa, sikuacha baada ya mimi kuondoka fitna ambayo kwamba inamdhuru mwanamume kuliko fitna ya mwanamke. Kwa hiyo fitna ya mwanamke ni fitna ambayo kwamba iko juu zaidi. Ndipo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutupigia mfano kama huu. Na haya ni mambo ambayo kwamba yanatokea katika mshtama. Utakuta watu wengi katika matukosa ambayo kwamba tunayafanya mimi na wewe, basi utakuta ni kuingia katika fitna ya mwanamke. Ndipo mtume Muhammad sallallahu wasallam akawa ni mwenye kumtaja katika hadithi kama hii, tofauti na vitu vingine ambavyo kwamba ni starehe ya duniani. Kwa maana gani? Kwa sababu fitna zao ni fitna ambazo kwamba ziko juu zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, katika mafunzo ya hadithi kama hii tumekwenda kujua kwamba nia ina faida zake. Na tumejua vile vile kwamba kwa utukufu wa nia mja anaweza kupata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi na kufanya kitendo chochote, ila isipokuwa nia yake iwapo itakuwa ni njema zaidi. Na vile vile tukajua kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda kutupatia mfano wa mwanamke ili tuwe na tahadhari zaidi kutokamana na fitna ambazo kwamba wako nazo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache tuwe ni watu ambao kwamba tumeishika hadithi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe ni watu ambao kwamba tutazingatia na kuifanyia kazi hadithi kama hii ili tuweze kuyapata mafundisho ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min khilali ahadithihi alayhi afdhalu salatu wasalam, kupitia hadithi zake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna makosa ambayo kwamba nimeyazungumza ama ikiwa kuna ulimi ambao kwamba umeteleza, basi hilo ni langu na mimi na shetani wangu, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-kamal, ndiye ambaye kwamba amekamilika, na sisi wengine sote ni watu ambao kwamba ni wadhaifu. So ikiwa kuna tatizo ama ikiwa kuna makosa ambayo kwamba niyafanya, famini wa minashaitani wallahu wa rasuluhu baraa, إن وجدتم في كلامي عيبا فسدوا خلالا سلما لا عيب فيه وعلا، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.